Tunazanze safari. Yeah. Funga mshipi. Tumekamna punchlines na ma t-show. Wakitaka cypher mi sioni t-show. Kwa hizi free shows, free shows, free shows, free shows. I'm looking at the sky out through my window, thinking about a rhyme, don't nipate hido. Kwa hizi free shows, free shows, free shows. Niko wera, dandia beat kakama gera. Nina machizi na maseller, tuka Westlands adi kiseria. Ni HR in adi area. Inadi kabinadi ya ropa ini mbexi. Piga sete tuka task is marayo. Masailo tsulipe. Aute mechaba ya mulinge muulizi. Nandiacha shadow sinrudishe. Tuweni arif tukusani if not pulizi. Takoni noma. Skema mblena tule boys anajichocha. Na vile ya mekondo ski bado mina gonga. Nachukua kuku pale beaters nikisonga. Venu ni stone kipanga moves kama santu. Ma one two na come through kapa push na bamboo. A passbook time watches angoma. Nadunga kwanda kwanda shugli ya soka. Pigwa chobo bao kanzu shatoroka kwenu. Fomni gani joro mano na alano mrefu. Oya waweru itakwaze ile ngoma yetu. Karibu 1-5 ile mtaa ya kikwetu. Mengia studio na fujo kaputo au ruto. Na flow ni sucros. Alafu nilipe ya tishow kama Butros. Tutaki free shows. Tumekamna punchlines na ma t-show. Wakitaka cypher misi oni t-show. Kwa hizi free shows, free shows, free shows, free shows. I'm looking at the sky out through my window, thinking about a rhyme, don't nipate hido. Kwa hizi free shows, free shows, free shows. Peter Kimemi ya Njuguna. Washukuru nyi wote to being here. This historic moment in my life. Rain project nimewakia for like the past 6 months. But na feel fiti sana imetoka. Na nataka kusikia views zenu mkishasikia. Nimeongelea some personal stuff, nimeongelea some general stuff. Nasikiza mnaambia si ndio? Kwa hiyo tunaanza hii safari. Yeah. Funga mshipi. Si Fred. Kijana mrembo. Kijana, kijana mrembo. Yeah. Check. It's the messenger. 2012 they said the world was ending, but mine had just begun. A young nigga tryna bag every chick I can. Me and my squad the freshest out of high school. A bunch of high dudes with the papas. Chafua funky, mi adarati. Shika kamanzi awa wili sindo wale wase. So the all is willing to give it all up. Bora, unekane na sisi. Hakuna kumisi, chance yote ya kukua fisi. That morning the homie Jesse woke me up like yo bro, unazidi moro. Kuna funky kibuda budo na kumbuka super. Ni kutupa tuluga life kukumba. So I reached that and registered this finna be lit. Plus, there's this chick I've been eyeing on. She hella thick and she light skin, oh my god. I'm tryna hit the blunt and hit it raw. Excuse my ratchet, I just get it on. And then I let it go. Kakunyo breko, nika brush meno, nasikia freshi. Kufika kwa daro, nika patana na fast kush na shady. Kuuliza card na fika, they like yeah my nigga, we already ready. Suna juu itakuwa ni kesi, nika keti. Siku nzima ilikuwa tu ni kumedi. Nkani metepo na pedi vile kesho nita kreki. Vile kesho nita make it happen. The next day the next day nika mkangware. Kusakana tuna nare Rien. Sunajua wahenga walisema tikapienga. Kana shikaga dunasikia agabaridi. Nkafika kwa box nika tosha atile fitting. Shapiza suede na pipe ya mina juwa na kaa fiti. Kuskus ki asi marashi. Alafu tukapanda basi. Tukichochana venye leo ni kuchatisha tu kama risasi. Kiasi kiasi tushafika. Kuna machuo pia zishafika. Naona mabasi kaa sita. Lakini sijazitisha. Tukaingia ndani usikia taskuwa nimeketi. Kasikia mkono flani soft imenishika. Kuinua kichwa usikini ule dem na skirt flani imemshika. Akanikaribia atini aje kim. Sifa zako hadi huku zinasiki. Love is the law. Love is the low, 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 low, and you will laugh too deep, skiza high renaissance,
Nilichukua hii verse to define myself, maybe. Niliandika hii mistari kwa nini. Cutting deep into my skin to see the blood. Na check inside, I don't know what is love. When you dug deep into my heart, the messenger in thirst of the message. Yenye ina make a woman look in your eyes and say you are mine. Just a moment. Ni apologize for the, all the women I had them. Cause emotionally I thought I love. Just a moment. I call out the name love. What is love? Woman you kill me, his skin is a daddy. Nataka ku read through soft cheeks and a calf smile. I took my heart out, kukupea. When woman, you're a beauty of the last women on earth. I see that beauty, smile, love. Love is the law, yeah, you know it. Love is the law, love is the law. Kiss your lips, yeah. The messenger. This is hip hop. Kanda ya miji tokea tuangoja rahazishi. Ngoje utaona nafanya kami mikompea utakonda. Bada ya dhiki faraja shilingi tunana kwa mbali kinyota. Paka ni mingi na jombia kupona. Kama tushibi nyongewa kwa kona. Taka kuishi so hasa na chore ya matoka. Na kwa maziishi potea kwa noma. Ula chana na wizi gotea maloe. Mambanga mazishi kumada mapinja kupona kuchoma. Kama si hivi unondoke na gonjo. Na jikaza kwa kili kwa wolf ya combat. Uu kitaka siamini buffalo mechizi zingore ya masoldier. Hata kwa TV na nyore ya performer. Bada ya sisi si kupokea orders. Mara ya pili kukosa makosa. Hapa tozidi kamsamo na nyoka. Kusawa lakini kiwasha kikitu na kunyonya kasoda. Chanja ya mwili jodiaba asili na kuchongea digomba. Social media tip on bolo. Real niggas just pull up while you stay where you land. And just trit. Been cooking on that new plotting on making a few moves. I'm dropping in a few. They like that shit really overdue. I'm like soon as it drops I'ma have all you haters yelling true. This voodoo nafanya wanajishuku. Street smart na mekula mboku. Na speed verse bila kula ndoku. Na reverse niki pull up na this ass. I'm just sick bass bila kurihas bila... Yes, yes. Orlando, my aunt Marcy and my aunt Alice, my sister Cindy and my sister Sharon. Hope in a better place than ours. Hope that you forgive me for my manners. I either never talked enough or never gave you time enough. You gave me love, I probably never gave it back. Took it all for granted, man, I took it for myself. But when I heard the news, man, I took it to the chin, bro, I took it to my chest. Running out of breath, thinking of the memories and how these were spent. Thinking about your family and thinking about your friends. How you gon' leave me without sending me a text or calling just to check if I'm okay with it. To which I'm not, I know I like complaining, I like debating. I wanna question God, like what the hell he took you when he left the rapist. Look, the walls are slowly breaking, don't think I'm strong enough. I got a girl, I got a younger bro. They're looking out to me, I got a girl. I'm 24 years old, I got a show. Making beats cause I got a flow. Man, what you wanna know? Giving my life through the music, through these rapping songs. The music therapy, now I'm growing to a better man. Hope I make you proud, man. Hope you can feed up this energy. Less Hennessy and enemies. Less hate, let's be friends. Rest in power, rest in peace. I think about you every second, every minute, every hour. Guide me, show me the way, and shower me with blessings I devour. Anyone contesting, rest in peace, rest in power. Yes, rest in peace, rest in power. That's why I get stage to feed you this art. You can see my pain and battle scars. Lord of my honor, I get on stage to feed you this art. You can see my pain and battle scars. That's why I get on stage to feed you this art. You can see my pain and battle scars. That's why I get on stage to feed you this art. You can see my pain and battle scars. It's the messenger. Na uwa mapuwa na kifuwa na uwa zaki. Na tambuwa mawagi do na manyoka wanageuka maarifa. Futa kujua HR ni msani. Nilikuza manyua kwa juwa saina uwa tu mabit. Niligundua life I die poop. Wanashukuru niko hai kaa tupa kabla ajajua na kufa. Na kuja na bogi ya visirani kama chwane toka kasarani tukisaka grew up. Lakini sunajua 1-5 ndo mtaani kule rongai kwa marong guys. Na kawe si jirani tabaki megeuzi watu watarani sikizani. Na nimekupa kumisari kipo kulote niko shua uwa si Islanda. Nikamshoteza jimis tujua kwana na kukutimisha na rada. Kiza ati ati na kuwaga msanii jina mambo mbaya kabisa tuza Ulaya kuna mtu anapinga sauta kuna mtu anapinga jaribu distance niku dismiss wana die mafia kiss clean I'm renaissance ule messenger yani kisiri jenzi Ray Ray Kalisu Ray
rappers go to school, hey. Kiss it, run it, all the way. Mafika, saina kuzisho kwa radio na kwa maspika. Saina unda shuda, marapo na ntambua. Saina unda vita laf na kuja na ikua. Kazidi kampo kisienda hama mtahani. Saini na machizi flani pale kasarani. Lakini nasikia gaduma story kwa maari. Adule mwizo wa fonga squeeze ya shapu kuza mwili. Anagula galama.